vyenu vyenu vitupeni mbali. Sai Fuoni Lodge, Tamtam Band, wazee wa ladha tofauti, chini ya uongozi wa Professor MK, kila siku ya Jumamosi na siku ya Jumanne, Professor MK atarindima Sai Fuoni Lodge kwa burudani pendwa yenye sauti tamu, muziki usioumiza masikio. Njoo burudike na mpenzi wako, upate nyama choma, upate chakula kitamu, upate vinywaji vitamu, huku ukihudumiwa na wahudumu wazuri wenye ufanisi wa hali ya juu. Kumbuka burudani hii inakuja kwenu kwa kila siku ya Jumamosi na siku ya Jumanne ndani ya Sai Fuoni Lodge, Professor MK, Tamtam Band, ndo habari ya mjini. Ulinzi wa mali zako utazingatiwa. Mtaumwa sana, mtajonga sana.